الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعلمون وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إخوة الإيمان، إن رمضانكم هذا نداء السماء للأرض، نداء السماء لروح الإنسان، نداء إلى عتق النفوس من شهوات الجسد ليخرج صافيا نقيا لكل ما يجعله عبدا لغيره ليصبح حقا عبدا لله تبارك وتعالى وعضوا حساسا لهذا المجتمع الكبير ليحس بما يحس به غيره، يأمل في ذلك الفوز بالجنة والنجاة من النار. دوغ إسلام بعد يا مدمريف كل موجة كويكا كوني أكلياك نموياك تمعين كوبا لكويزا كشريكي كوني مفungo ومذهو رمضان. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutunga katupatia na umri mpaka tukaweza kuifikia Ramadhani nyingine baada ya kufikia roho fulani za mabini adamu kisha tamaa kwamba je tutafikia katika Ramadhani nyingine au vipi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Ramadhani ni mwito wa kutoka mbinguni ukilingania roho ya mwanadamu, ni mwito wa kuziita nafsi za mabinadamu zifanye kila namna zipate nafasi ya kuokolewa na moto na kuifikia pepo, ili katika mwezi huu wa Ramadhani tuweko katika mafundisho mpaka mwezi wa Ramadhani ukimalizika, nyoyo, roho, nafsi ya mwanadamu itoke ikiwa ni safi, haina uchafu wa kiaina yoyote wa kishetani. Mwanadamu abadilike awe ni kiungo katika jamii, kiungo ambacho tajihisi chasikia furaha, chasikia shida ile inaosikiliwa na mtu mwingine, ili tuweze kufikilia kufaulu kuipata pepo na kuepukana na mwenye na moto. Sasa ni kila Muislamu, ikiwa hatutasema ni kila mwanadamu, kila Muislamu ambaye amefunga zaidi ya mara moja, kila mmoja ajua namna shetani alivyoweza kumpoteza mwanadamu huu ili asiweze kuifikilia tuzo ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandikia mwanadamu kama huu. Kuna tuliomaliza Ramadhani kipindi kilichopita tukatoka na thuluthi ya thawabu, kuna na walotoka katika mwezi wa Ramadhani wakiwa wana robo ya thawabu, kuna na wengine walotoka katika mwezi wa Ramadhani ambao hawajijui wako kwenye thuluthi, robo, thumun, au wametoka mikono mitupu bila kupata kitu chochote ambacho wamejadikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ujue wewe mwanadamu kwamba safari yako hapa ulimwenguni, wasafiri ukizielekea nyumba mbili, wasafiri ya ima ukielekea pepo na Mwenyezi Mungu atupe sote pepo, au wasafiri ukielekea kwenye moto, wanaudhu billahi minan nari wa matakuwa makaraba ileha, Mungu atuhifadhi na moto. Lakini ujue Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
amekuweka mahala wazi kabisa kama kwamba Mwenyezi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akuhadharisha ujitayarishe uwe tayari kuogelea katika bahari hii ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bishahawat, moto umezungukwa kwa kila la kuvutia na pepo imezungukwa na kila la kumfanya mtu aone shida. Makarih ni mambo ambayo mwanadamu hayapendi, na pepo imezungukwa na mambo ya kila aina, na moto umezungukwa na matamaniwa ambaye kila mmoja avutikiwa na jambo la matamaniwa. Sasa wewe mwanadamu katika ulimwengu una mambo mengi, unapoambiwa yatekeleze waona ni shida, kwa sababu sipo roho yako inapelekea. Una na mambo kadha wa kadha, hata ikiwa hukuambiwa na mtu, wewe mwenyewe utajikuta wayakimbilia kwa sababu yapendeza katika nafsi yako. Hapa ndipo mahala ambapo wafaa uwe na hadhari sana, kwa sababu lile ambalo nafsi yako walikimbia, ambalo wewe waliona ni zito kwako, lile ambalo ni zito kwako ndilo ambalo lina kheri kwako, lianna aljannata huffat bilmakarih. Na lile ambalo utajiona wewe kwamba walikimbilia haraka, kwamba kuna anasa ndani ya jambo lile nafsi yako yapenda, basi ujue pale kuna shari. Kwa hivi iwa na hadhari kwenye kuifuata ulimwengu, kwenye kufuata ulimwengu utaelekea wapi. Sasa yale ambayo ya kuvutia wewe mwanadamu na unaoyaona kwamba ni mazuri, ili hali si mazuri, vipi waweza kupambana nayo, au vipi wafaa kupambana nayo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremshia Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an. Wala hakuna katika waja wa Mwenyezi Mungu alokuwa akisoma Qur'ani sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yule alopatiwa udhamini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulizungumzia kwenye halaka zilizotangulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu kamsamehe makosa yake yote, lakini alikuwa akisoma Qur'ani, na ukiingia mwezi wa Ramadhani akisoma sana Qur'ani. Sasa na wewe ambaye waweza ukajiita mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mpendwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afa ulipende lile lilopendwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume amesoma sana Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Ikiwa ni ukarimu, hakuna alokuwa mkarimu, hakuna alokuwa ni jawad kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwatuelezea na kutuambia, wakana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadhani. Mtume alikuwa ni mkarimu, kana kwamba ukarimu ni tabia yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika mwezi wa Ramadhani Mtume alikuwa akizidisha ukarimu wake. Je, wewe utazidisha utoyo? Ukizidisha utoyo, je, kweli bwana wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi safari yako duniani, rudi kwenye mesi ya vyakula vinono uliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa as-samawati wal arda, akikama akutanabahisha Mwenyezi Mungu akuonyesha yaliyoko duniani na alokupambia kukuwekea kesho akhera, kisha akwambia zuri ni lipi, na wewe mwanadamu ikiwa una akili yako uchague lipi utalikimbilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii
nitakawasomea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa wal banina wal qanatir al muqantara minal dhahabi wal fidda wal khayli al musawwama wal an'ami wal harth ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakukusanyia ya ulimwengu yote kwenye aya hii moja, akwambia zuyina linnasi hubbu shahawat, watu wamepambiwa kupenda matamaniwa, ni kaida ya mwanadamu. Na Mtume akwambia huffat an-naru bish-shahawat, moto umezungukwa kwa matamaniwa. Na Mwenyezi Mungu akwambia zuyina linnasi hubbu shahawati, wanaadamu wamepambiwa kupenda matamaniwa. Mwenyezi Mungu hakukwambia matamaniwa fulani kwanza, akwambia hubbu shahawati. Katika hubbu shahawati ni kila ambacho akipenda mwanadamu. Mwanadamu apenda awe na umri mkubwa, wala hakumfaa kitu, takufa tu. Apenda awe na mali, apenda awe na wake, apenda kila kitu apenda. Na kila ambacho akipenda mwanadamu chaingia chini ya kitu ambacho matamaniwa. Zuyina linnasi hubbu shahawati. Lakini Mwenyezi Mungu akakutajia katika matamaniwa yale ambayo ni dhahir, ambaye kila mmoja asifika naye. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, upande wa wanawake kila mmoja apenda. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina, vijana. Wal qanatir al muqantara, na kujirudikia mijimani. Minal dhahabi wal fidda, dhahabu na fidda. Wal khayli al musawwama, farasi, maji farasi. Leo hatuna mafarasi, lakini tuna magari. Kila mmoja apenda na Pajero, kila mmoja apenda na BMW na gari nyingine za fakhari na za kianasi. Hili ni tabia la mwanadamu. Wal an'ami wal harth, wanyama, ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo. Wal harth, na makulima, awe na mashamba. Akwambia dhalika mataa lhayati dunia, matamanio yako yote ulionayo ni starehe za uhai huu wa kidunia, ambao hautadumu, utakwenda nao mpaka ukifikilia kiwango ya kujiona kwamba sasa ndio mmekamilika. Ukifikilia kiwango cha kusema sasa ndio mmekamilika, basi ujue sasa ndio wamalizika. Dhalika mataa lhayati dunia, hizo ni starehe za uhai wa kidunia. Mwenyezi Mungu akwambia wallahu indahu husnul maab, wallahu indahu husnul maab, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia hayo munayoyaona ni mazuri, hizo munazoziona ni raha, hizo mnazoziona ni vitamutamu, hazina kima kulingana na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanwekea mwanadamu. Akwambia wallahu indahu husnul maab, Mwenyezi Mungu ana mazuri zaidi, ana vizuri zaidi kushinda hizo ambazo nyinyi mwazirundika kuzirundika. Leo duniani wa kufanya tamu upate kukila, lakini kisha utapata ugonjwa ushinde kukila. Lakini yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutayarishia kesho akhera, utayatumia bila magonjwa, utazitumia bila kuambiwa kwa nini umetumia, utazitumia bila kukoma, hazitokatika, ni za kuendelea. Hizi za hapa duniani hazina kuendelea. Leo utazitumia kwa raha, kesho utazitumia bila kuwa na raha. Kwa hiyo mwanaada, kulingana na aya hii, Mwenyezi Mungu akwambia umezungukwa na mengi, mengi ambayo utayaona ni mazuri, na ilhali si mazuri ya kuendelea, ni mazuri ya muda.
embe leo taliona zuri au nanasi taliona zuri likiketi kwa muda fulani litaoza, badala utamu ulikuwa hapo utabadilika itakuwa na uchungu wa aina fulani ambao haupendezi. Lakini alizokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akanalokuambia wa indahu husnul ma'ab, hazina mabadiliko haya. Leo una nguvu za watu 40, kesho itakuwa huna nguvu za mwanao ambaye anaenda kwa majukumu mengine. Hata yapo itapotea. Wewe leo sie wewe kesho, mambo yatabadilika. Kwa hivyo mwanadamu azungukwa na yote. Inapotakiwa mwanadamu ni upige kifua kuikimbilia pepo ulioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uikimbilie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akufungulia wewe Muislamu au akupatia wewe Muislamu ufunguo wa kwenda kupata yale aliyosema na Mwenyezi Mungu kwamba waenda kuzunguka hapa. Akupa ufunguo wa pepo. Unapotaka kuelekea kwenye pepo, ufunguo wa kwenda peponi utaupata lipi? Leo pepo ambayo Mwenyezi Mungu ameiagiza ni sharti useme sitojali dunia. Sitojali zilizoko duniani wala sitoghurika na shetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya iliyopokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume atuambia man nafasa an mu'minin qurbatan min qurabi dunya نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. كبوتين كركات كان قام بانتوم صلى الله عليه وسلم قيل زيا kwamba pepo haina mlango mmoja. Pepo ina milango mingi. Na unaotakiwa mpaka kuipata pepo, fanya kidogo ulioamrishwa na aliyekuamrisha. Yafanye kama vile alivyokuamrisha, japokuwa ni kidogo, ili kesho apate kukulipa mengi. Akwambia man nafasa an mu'minin qurbatan min qurabi dunya, mwenye kumtolea nafasi, kumtolea pumzi, kumpatia usaidizi Muislamu alokumbwa na shida, amuminin kurba, shida moja min kurabi dunia, miongoni mwa mashida ya kidunia, nafasa Allahu anhu kurbata min kurabi yawmil qiyama. Akonda tatizo dogo utakala usaidia ndugu yako mu'min hapa duniani, Mwenyezi Mungu atakuondolea tatizo miongoni mwa matatizo ya kiakhera. Hadhihi dunia la tusawi inda Allahi janaha ba'udha, dunia hailingani kwa Mwenyezi Mungu na ubawalia wa mbu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ukansaidia Muislamu mwenzio hapa duniani kwa jambo dogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa makubwa kesho akhera. Waman yasara ala mu'sir, na mwenye kumsaidia mtovu asokuwa naye, yasara Allahu alayhi fi dunya wal akhira, Mwenyezi Mungu atampatia usahali hapa duniani na kesho akhera. Waman satara musliman, na mwenye kumstiri Muislamu satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamstiri duniani na akhira. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Sada uliompatia mwenzio, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia msaada uliompatia duniani, angalia rahmatullah. Mtume akwambia ukimsaidia duniani, Mwenyezi Mungu atakusaidia duniani akusaidie na akhera. Ina maana umelipwa mara mbili. Kisha kesho ukumbuke shida hili la duniani waweza kuliendea ndio ukalitatua,
lakini je kila la kesho akhera ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea kwa sababu akusaidia mwenzio hapa duniani hili shida la akhera na daraja ile gani unanua kitambaa chako au kanzu yako ambayo ilikuwa tambara vipindi tena unanunua kwa shilingi 1000 umpatie maskini Mwenyezi Mungu aiweke ni sababu ya kukufikiri hapa duniani. Kesho na akhera akupatie na kanzu nyingine. Kanzu ya akhera ambayo umefikiria wewe ulikuwa kitambaa cha aina gani na Mwenyezi Mungu kwa kuanchuzwa atakupa kesho akhera ni kitambaa cha aina gani. Wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabrak. Dhahabu hariri ya kila aina. Ndiyo ambao utavishwa kesho akhera kwa tambara lako ambao pengine umeanza kutia kiasa lakini ulimwona ndugu yako Muislamu ana haja ukamsaidia. Angalia wewe kwenye akili yako, pima utakapoelekea uwe na kuelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile ambao wanafikiria wewe. Riwaya za aina kama hizi ni nyingi sana na malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaenda kulingana na hali alotoa na hali alopatiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amali za waja huangalia nia ya mtu, humwangalia na aliyepawa. Sote tunaweza kusikiliwa na shida, tunaweza kusikiliwa na shida kupata chakula. Ni mtaji, maji ni mtaji, ni mashida ambayo kila mmoja aweza kuwa nayo wakati yoyote. Shida yatokea ni lazima iwe ni mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani, shida ya mwezi wa Ramadhani, alokosa maji katika mwezi wa Ramadhani au alokosa chakula katika mwezi wa Ramadhani, shida huwa ni kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyafanya malipo ya mwezi wa Ramadhani yawe ni malipo kama ya miezi mingine. Kuna mimi nimekosa maji, nimekosa chakula. Mwanangu amekosa nguvu zaidi, kote jina lake hipo ni kukosa. Lakini wewe unapomwangalia mwanao na wao wakimshika mwanao kitu na huku kumpapasa, sijui mwanangu nguo nitamtolea wapi? Ina maana ya kwamba wewe uko tayari kumwendea mwanao mbio, lakini bado hujapata njia ya kumwendea mbio. Kwa hiyo mwanao hawezi kuwa ni sawasawa na yatima ambaye yachangiwa katika mwezi wa Ramadhani, ambaye amekosa nguo, amekosa na wa kumwendea mbio. Ikiwa wewe mwanao wamshika mkono ukenda naye hapa na hapo ukifanya kampeni kwa matajiri kwamba sasa bado siku 15 mwanangu, kama hivyo unavyomwona, baada ya nguo hizi hana nguo nyingine za kuvaa, ujue yule ambaye amekosa na wakumfanyia kampeni kama hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa hukumu amu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ayyuma mu'minin at'ama mu'minan ala ju'in. Muislamu yoyote alompatia muislamu chakula kwa sababu ya njaa, at'amahu Allahu yawm al-qiyama min thimari al-janna. Yule ambaye amempa asiyekuwa nacho hapa duniani, ikiwa ni mwezi wa Ramadhani, ikiwa ni mfungo mosi, ikiwa ni mwezi wa aina yoyote, akwambia at'amahu Allahu yawm al-qiyama min thimari al-janna, Mungu atamlisha matunda ya peponi. Wa ayyu mu'minin saqa mu'minan ala dhama'in, muislamu yoyote ambaye atampa muislamu kwa sababu ya kiu, saqahu Allahu yawm al-qiyama min rahiqin maftun. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni kiwango cha mashindano, ni kiwango cha mashindano baina ya mwanaajabu yoyote na nafsi yake.
baina ya mwanadamu na shetani. Shetani ambaye ukungoja ukitia mkono mfukoni akikwambia toa tano, uitoa hamsini, uishike, uivuruge kwa vidole mpaka ufikirie sio kama zimeambatana ni mbili zikawa ni mia, ukazitambua na kuzinusa huku kuzitoa na moyo watoka na matozi kwamba hizi hamsini ulizozitoa hukipati tena. La, huu ni shetani. والشيطان يعدكم الفقر. الشيطان على امرك وخطارة. انظركم الاسلام. ونكتب يا مروي بكل شيء قليل. دائما نزل مدارس. وكنبوكم الاسلام. ونكتب اكتاب تنزل بان. دائما نزل مدارس. وكنبوكم ونما تحسيت ما بايع بعد تقديسه في السبيل. لكن يجيبه فإذا وقتوا أولئي فاتنين. لكن من يجنب سبحانه وتعالى أكثر داني مطل جيمة أكثر داني من يقرم الله قرم الحسن. لا نحن حدثت من الجنب. لكن من يجنب حكي بكير. ويواتك أخوات الحسن. تلوية حكيك مبيا صوري. واتك انجراو مكتين. Wacha kumdharau kufara, wacha kumdharau yoyote ambaye afaa kusaidiwa. Milango yote ya misikiti siku ya juma, mbele ya mlango pale kuna ufunguo wa pepo ulioambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zungusha uingie. Tukwambia na wewe zungusha uingie. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh.